Kweli uchawi una faida yake. Kwisha habari yako dadangu. Kilichoniuma zaidi ni kuona mimi na wewe tunaenda kugawana nusu kwa nusu na wewe, wakati mimi na wewe tumekutana baba tu mama tofauti. Katika maiti zililala hapa makaburini, wewe unaonekana kifo chako unanung'unika sana. Sasa basi sisi tumekaa chini kukutoa hapa makaburini kurudi duniani. Ni kwa njia gani hiyo tena? Na kwa nini umenirudisha katika hali hii wakati haya hayakuwa maisha yangu? Utajua baadaye. Kwa nini umenikatisha maongezi yangu bado sijamaliza? Au nikurudishe tena kaburini? Hapana, sikuwa nina maana mbaya kuuliza hivi. Nilikuwa nataka kujua kwa nini umenirudisha hivi wakati hapo mwanzo nilikuwa siishi maisha haya. Nilikuwa mlevi, nilikuwa nafanya mambo ya hovyo na waibia watu, nilikuwa nafanya mpaka jamii nitenge. Sasa mmenileta katika hali hii, lengo lenu nini? Hebu nisikilize kwa makini. Sisi tuna sharti moja tu, kwa maana tumekuisha duniani. Ni sharti gani hilo? Itabidi urudi mtaani kama mchungaji, na unatakiwa ukaishi kijiji cha 6 kutoka hapa. Namaanisha ukaishi kijiji cha Chungutwa. Na hilo sharti lenyewe linasema hivi: unatakiwa uwasaidie watu kwa ajili ya kuwaombea. Baada ya kuwaombea, unatakiwa watoe kafara kwa baada ya siku 2. Na endapo utafanya hivyo, tutakupiga windo uishi hapa duniani. Sawa, kuhusu hilo halina shida, kwa sababu liko chini ya uwezo wangu. Na kuhusu kutoa kafara, nitafanya sawa sawa na vile unavyotaka. Baada ya kumponyesha tu huyo mtu ambaye nitamsaidia, nitamtoa kafara ndani ya siku 2 hizo ambazo unazihitaji wewe. Na pia nishukuru kwa sababu mmenitoa katika ulimwengu ule ambao nilikuwa na uishi. Kiukweli nilikuwa napata mateso sana, kwa sababu nilikuwa naishi katika shimo lenye moto. Na maanisha nilikuwa naishi kuzimu. Na sasa nashukuru kunirudisha duniani, maana nimeimisi sana pombe. Hujaletwa hapa kwa ajili ya kunywa pombe, mletwa kwa kazi maalum. Unaweza kwenda. Sawa. Kumbe sio pombe. Basi nitafanya sawa sawa na maagizo yako. Nitafanya hivyo. Oya. Aisimama pomze. Mchungaji mbaya, sikia hii. Mchungaji mbaya, mchungaji mbaya. Mchana unahubiri, usiku unakula bata. Unasema tubu lakini we unatoroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago cha mchungaji mbaya. Mchungaji mbaya, mchungaji mbaya. Mchana unahubiri, usiku unakula bata. Asa unasema tubu lakini we toroka. Bwana subiri. Nisubiri bwana wewe, nisubiri. Usiku ni mbwa mwitu. Mchana kondoo, usiku ni mbwa mwitu. Uko wapi? Mimi nilikuwa nafanya mazoezi hapa. Nilikuwa hapa nacheza challenge ya malume. Malume. Hii ngoma sasa hivi TikTok imekuwa blend, ina trend sasa hivi. Bwana Libembe. Inafi wazazi wako hajakosea kukuita Libembe. Sasa wewe unafanana na wadudu wa chooni wanaoruka wewe. Hivi after wangu utanigea lini? Kweli uchawi una faida yake. Kwisha habari yako dadangu. Kilichoniuma zaidi ni kuona mimi na wewe tunaenda kugawana nusu kwa nusu na wewe, wakati mimi na wewe tumekutana baba tu mama tofauti. Najua ndugu yangu nadai. Lakini sasa kuna michongo nasikilizia. Yaani ile michongo na nesa na yuma. Lakini mimi nakuahidi nikishamaliza nyumba yangu kujenga, sasa hivi nitakuwa la situmii. Sasa hivi mimi najenga ndugu yangu. Ila mimi nipe siku hizi.
Michongo ikikasa mimi siku mbili nyingi sana. Mimi lako nakupa shilingi 3000 nyingi basi ndugu yangu. Mimi nakulipa hela yako. Umeadi mwenye siku ngapi? 2 Na kuheshimu. Dogo na kuheshimu sana. Sasa nasemaje? Kuisha habari yako. Na sidhani kama utapona tena na mainzi yao na harufu hizi. Sidhani kama utatoboa. Mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchana unahubiri usiku unakula. Bwana Yesu asifiwe. Milele amina. Kijana, mimi ni mgeni hapa. Nafikiri nimekuja katika hiki kijiji kwa habari ya kuja kulitangaza neno la Mungu. Kwa hiyo nilikuwa natamani unisaidie msaada kitu kimoja tu. Naweza nikapata maeneo tulivu ambayo mimi naweza nikapanga, nikaishi kwa ajili ya kulieneza neno la Mungu. Mtaki wangu nataka. Nimetafuta kiuchungu. Haujui nimefanya kazi gani? Ukizidisha baba, hizo siku 2 zimepita. Natoa shingo. Baba ukakuna. Unataka shobo? Yes. Oya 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 oya. Aisimama pomze. Mchungaji mbaya. Sikia hii. Unamaanisha sehemu ya kuishi? Ndio. Umeona hii njia hapa? Ukinyoosha hii njia mbele kule kuna pacha. Utaingia upande wa kushoto. Kwa pembeni hivi kuna nyumba. Pale mimi nadhani baba mchungaji panakufaa kuishi. Kwa sababu ni sehemu ambayo pako tulivu kabisa. Panakufaa mtu kama wewe. Ila hapa ndani kwetu hapa uongo. Kwanza pole kwa kuguzana. Mbone mama huyu yuko hivi? Tena inaonekana kabisa anaelekea kuharibika. Unaweza ukanipa ruksa kumtibia? Kijana, naongea na wewe. Vipi, utanipa ruhusa kumtibia? Unaweza kumtibia, inawezekana. Sawa. Asante sana kwa ruhusa yako. Hebu acha ngoja nilitie jina la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, kila mtu aliamini jina la Bwana ana heri, kwa jina la Yesu. Naondoa roho ya mauti ndani yake. Naweka roho ya uzima ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, neno la Mungu ni moto, tena ni nyundo ivunjayo mavipande vipande. Nafunja roho ya mauti ndani. Nafunja roho ya mauti ndani. Na haribu kila nguvu ya uchawi ndani. Nafunja mamlaka ya giza ndani kwa damu ya mwana-kondoo. Rabaka parabando ila mashakata. Rima papa setera baba. Fire! Amuka. Yes, umepona mama. Umepona mama. Kuanzia sasa umepona mama. Kijana, mwandalie chakula ale. Ameshapona tayari. Kwa hiyo mama umepona. Ai mzee wa kanisa, Mungu anaona, acha maigizo yako. Mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya. Asa unasema tubu lakiwe toro, mchana unahubiri usiku na kula bata. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago chako. Hey. Kaka, nimepona. Nimepona mimi kaka. Kaka. Ona. Asante Mungu. Asante Mungu, nimepona.
Mzima mimi. Oya oya oya, aisimama pomze, mchungaji mbaya, sikia hii. Mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchana unahubiri, usiku unakula bata. Unasema tubu lakini we unatoroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago cha mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya. Mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchana unahubiri, usiku unakula bata. Asa unasema tubu lakini we toroka. Baba mchungaji, hongera sana baba mchungaji, maana hata siku 2 hajafika umemponya yule mama. Hapa nimekuja kukumbusha kitu. Yule mtu kule mponya kule anatakiwa untoe kafara baada siku 2. Chakapyata. Wewe Chakapyata wewe. Wewe Chakapyata wewe. Chakapyata. Wewe inakuaje mchana kama unakuja nyumbani kwako unanipigia makelele? Kelele sasa. Mimi lazima nije hapa kwa sababu wewe ndio mkubwa wangu. Wewe unadhani mimi nilichokifanya sifahamu? Na kama nashindwa kufahamu una maana kuna faida gani mimi kuwa mchawi? Sasa ndugu yangu, wewe nisubiri kwanza. Uliruhusu vipi yule mchungaji akamponya dada yako? Aliyakuwa unajua umekuja hapa nikakupatia dawa mara ya kwanza. Na tena bahati nzuri ilibakia kidogo tu yule afe. Wewe amekuja mchungaji pale, umemruhusu akaendelea kumponyea yule. Inakuwaje? Ndugu yangu, mimi nilijua yule ni watu wa mitandaoni, mara tunaonaga mtandaoni. Mara mwingine anajiona yeye anasema yeye nabii, mara mwingine anajifanya yeye mganga, wanaposti mitandaoni. Nikajua ndio watu kama wale, mtu ambaye hana uwezo. Sawa, nafahamu hilo. Na sitangu kule ulivyonitoa makaburini, situlishamaliza mkataba wetu mimi na wewe. Kuna sababu gani mimi kunifuatafuata na kuanza kunipa ongera? Unafikiri siwezi kutekeleza majukumu yako? Au unanitaka nini? Nikutaka wewe unaazigana kuishi na mimi. Afu tulete mdomo sana nitakurudisha kule ulikotoka. Hapana. Una jambo jingine la kuniagiza? Sina kitu kingine. Nenda. Sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza. Ila usinifuate sana. Nitaanza na wewe. Kampa antibu yule wakati huo na mnyari nikanitolea jicho hivi. Lakini nikajua toboi, kumbe amefanikiwa. Sasa hapa nyumba kwangu unafuata nini? Alikuwa mara kwanza nikusaidie. Sasa mimi nitaenda wapi zaidi ya kuja kwako? Na mimi nimekwambia zile mali mimi bado nazihitaji. Naomba nisikilize. Ile ndio ilikuwa mara ya mwisho kusaidia wewe. Mangapi nimekusaidia wewe? Ulikuja hapa nikakupatia dawa. Na zile dawa ni adimu sana, kwa mwaka zinapatikana mara moja. Mimi nitatoa wapi tena nyingine? Mimi ndio maana nimekuja hapa ili tutafute plan B. Ndio maana kuna A, B, C, D. Ukifeli mpango huu, wanaanza na mpango huu. Wakifeli plan hii, wanaanza na plan. Kwa sababu tumefeli na plan ile, tuanze plan nyingine. Wewe usiambie mambo ya ABCD hapa, tuko shuleni. Nimekwambiaje? Nyumbani kwangu hapa toka. Wewe uniambia unataka mali za ulisi. Nikakupa dawa kwenda kumuua dada yako. Ili kwenye mgao upate peke yako. Na ukaja nikupatia dawa. Leo hivi unakuja unaniambia mambo. Mimi nakuelewaje? Mimi natokaje wakati mimi zile mali mimi bado nazihitaji na yule dada ndio vile tena amefufuka. Wewe nisikilize. Naomba ondoka nyumbani kwangu. Sitaki kuona hapa. Na nasemaje? Kuondoka kwa hapa ina maana mimi na tumemalizana. Na kuomba uniletee msukule wangu hapa. Sangatiti mkubwa wewe. Swine. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago chako. Mchana kondoo, usiku ni wenye nyumba. Mchana kondoo, wenye nyumba. Sadaka unaenda nayo klabu. Wapi sadaka unaenda nayo klabu? Wapi sadaka unaenda nayo klabu? Bwana karibu sana. Asante. Karibu sana, ujisikie kama uko nyumbani. Labda nataka nisikize shida zako, maana nisikia hapo hodi. Bwana Yesu asifiwe. Tumishi langu. Ame. Samahani ndugu yangu. Bila samahani. Nilivyokuwa natokea huku nilipewa ramani kwamba nyumba hii inapangishwa. Nilirudi kutoka kwenye udongo baridi. Gauni la
jeusi lina vumbi la chini kabisa. Nimesimama peke yangu mbele ya madhabahu ya mbao. Mimi ni mchungaji wenu mpya. Bichupa! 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 Vidole vyangu vya barafu vinagusa paji la uso wake. Wewe ni Angel kweli nakufahamu au naota? Ni mimi Bichupa. Sio njozi. Nimerudi katika hali yangu. Na bahati nzuri nimekukuta. Vipi, ni kweli unapangisha? Na kama unapangisha vyumba vipo? Yaani hapo alimfika mimi nikasema Balesa au sio Mampose, sio Mampose. Kumtaka vyumba. Hapo vyumba vipo. Vyumba vipo. Hapo mimi na vyumba viwili. Na chumba hiki na nina chumba kile. Lakini sasa hiki nalala mwenyewe. Ila kile bado lakini mtu kile. Sasa hapo kutukana sasa umekuja. Si unajua bwana umekuja wewe bwana Balesa, najua hela zipo bwana, hela ziko nyingi. Sasa sijajua sasa hapo utataka chumba gani? Utataka chumba hiki au utataka chumba kile? Ila hata ukitaka hiki mimi natoka kile na ama nahamia Mungu. Hiki nakupangisha. Hivyo vyote sawa tu. Mimi sio Balesa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu wakati ule naumwa wote ni wewe niliokaa na kuona unakuja kuniona. Maana nimegundua wewe ni rafiki wa kweli. Kwa sababu wale wote niliokaa nawategemea sijawaona, ni wewe tu Bichupa ndio niliokuona kwenye ugonjwa wangu. Sisi binadamu ndo tulivyo. Ni wachache sana wenye utu. Na ndio maana uliopata na maradhi, sikuona sababu kuja kusaidia majukumu. Na nilifanya hivyo, nilijua kwa sababu tunaishi wote kwa kutegemeana. Leo kwako, kesho kwangu. Ila kama umerudi katika hali yako ya siku zote, basi ni hali ya kumshukuru Mungu. Mchungaji, nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kulihubiri neno la Kristo. Kwa hiyo nitakaa hapa kama ndani ya miaka 5-6 hivi. Ndio maana nimetafuta mahali ambako naweza nikaishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo shida yangu ni chumba, na kama umeniruhusu chumba kipo, tunaweza tukaenda kukiona. Lakini sasa mimi naomba niulize kwa swali moja. Hapo naona umevaa suti. Lakini sasa unakuja kupanga hapo sasa sioni hata begi. Sema labda begi, tuachane na begi sasa. Sioni hata umekuja na mwanamke labda hapo, sema na mke wako. Una maswali mengi sana. Basi baba. Hayo mengine hayakuhusu. Welcome. Oya oya oya. Aisimama pomze. Mchungaji mbaya. Sikia hii. Sawa Bichupa. Inatakiwa nikamtafute yule mchungaji alioniponya. Kwa sababu nisipomtafuta itaonekana kama mimi ni mpumbavu wa akili. Uko sahihi sana. Na mimi kama unavyoniona nasumbuliwa sana na ugonjwa wa miguu. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana ukaniunganisha na huyo mchungaji na mimi akanifanyia maombi. Sawa Bichupa. Kwa wewe na mimi halina shida. Naomba ingia ndani ndakapumzike na mimi naondoka nyumbani. Haya, asante. Haya Bichupa. Haya, asante sana. Haya baadaye. Haya, asante. Mchungaji mbaya, mchungaji mbaya. Mchana unahubiri, usiku unakula bata. Unasema tubu lakini we unatoroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago cha mchungaji mbaya. Mchungaji mbaya, mchungaji mbaya. Mchana unahubiri, usiku unakula bata. Asa unasema tubu lakini we toroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago chako. Mchana kondoo, usiku ni mbwa mwitu. Mchana kondoo, usiku ni mbwa mwitu. Wapi sadaka unenda nayo club? Wapi sadaka? Sasa baba mchungaji, kama tulivyoongea. Tokea kwa tumeongea na sasa tumeelewana. Wewe pajisikie kama uko nyumbani. Yaani ile nyumba haina shida yoyote. Mimi pale ile nyumba nimeachiwa na marehemu wa wazazi wangu. Wameniachia ile nyumba. Yaani jisikie kama nyumba chochote wewe fanya, na kama ukiona shida yoyote, wewe mnielekeza tu mambo ya. Mimi nakutafutia mademu, kila kitu kinakuwa poa, sawa? Ili nilete sasa mambo ya haya. Ndio ya sasa mambo mpunga na kazi vizuri. Nzuri. Hilo kijana wangu ondoa shaka. Swala la hela hakuna shida kabisa. Mimi pesa nitakuwa nakupa hata kama nikiwa nimelipa pango. Ukiwa na shida yoyote kuhusu pesa, wewe niambie. Ila nataka unisaidie kitu kimoja tu. Nataka unisaidie kukusanya watu.
Yaani kusanya watu kila kona, walete pale wagonjwa, walete. Yaani hata kama alikuwa atembei kiwete, wewe mlete. Hata alikuwa haoni kipofu, wewe mlete, kwa sababu Mungu wangu anaponya kila aina ya mgonjwa. Kwa hiyo nataka kukusanya watu, hata hospitalini nenda. Mimi naamua kulieneza neno la Mungu, lengo niwasaidie watu. Nataka walete. Yaani kusanya walete. Pale wajae walete. Yaani nataka pale nikitazama pale uwanjani pale nikute wamelala tu kama majani. Mimi ndo na furaha yangu hiyo, nione wamejaa wengi. Kwa sababu nina mpango wa kuwaponya. Nisikilize. Ndio. Kwenye swala hapo kusema kuleta watu hapo. Wewe usijali. Mimi nitakuletea watu wako, utawakimbia mwenyewe. Mimi kijiji kizima hiki. Mimi kijiji hiki chote wananijua. Yaani mimi ndio chao professional. Ukinipa kazi yako nafanya kazi. Mimi ndio nilisema sijui ukifanya kazi, sijui kufanya ndio uweze kuacha kazi na nywele nzema. Sasa hiyo ndio mimi nilikuwa nimeunda ile nzema. Mimi ukinipa kazi nafanya kazi. Siwezi kuacha kazi, maana ukiacha kazi kupata kazi na kwa kazi. Kwa mimi nafanya kazi. Yaani kuhusu mchongo wako sijali. Yaani mambo yanaenda njiani. Lakini sasa kwenye mambo haya ndio usifeli. Yaani mimi nitazunguka makini mambo mimi hayo naumwa. Baba nitungai mimi naumwa kwenye mambo hayo. Basi subiri nikufanyie muamala. Nikupatie kiasi cha pesa ili upate nguvu ya kwenda kufanya kazi. Hebu andika namba. Ngoja nikufanyie mpango wa muamala hapa pesa. Ndo mabosi. Hebu ngutajie namba. Wala hamna shida. Andika 06 28 hapo 97 andika 54 46. Sasa nisikilize. Kwenye sasa unapotuma hela hapo kwenye jina lije awali Juma Ntimbe. Likifika majina mengine situme. Sasa hivi matapeli wengi sasa hivi. Matapeli wamejaa mitandaoni kibao. Ukifika jina hilo sume. Juma Ntimbe. Hilo tuma. Juma Ntimbe. Ikifika kwenye chaji nitaiona hiyo. Imeshafika. Mabosi. Hela. Nikienda kutoa simu yangu chaji nitaiona. Yaani ukitoa tu hela ipo. Nimekutumia kama 100,000. Jamani, unavonitaja 100,000 kwanza unaona aibu. Umetumia kama 100,000. Jamani halo. Jamani. Basi sawa, mimi nafikiri hakuna shida. Wewe ninachotaka uchape kazi. Kusanya watu lete pale nyumbani. Imeisha. Kuswala kazi, yani mimi sasa hivi ndo chawa wako. Sasa hapo nisikilize. Na kuswala chawa hapo sasa. Usinitafute chawa wote mwingine. Mimi chawa ni peke yangu. Hapana, mimi naweza kunitosha. Mimi naweza. Nasikilize. Yani tuko tunaendana vizuri. Hauwezi kulipa kodi. Mambo kama mtu sasa unalipaje kodi ndugu yangu Nimepanda 100,000. Ndugu yake nikisema milioni 2. Najenga gorofa. Nitaidi kufanya hivi. Usijali. Nataka pale waje. Yaani kuanzia kesho nataka nianze kuona watu kuanzia 50. Walete. Limeisha walete. Walete hapo limeisha. Mimi mpango wangu kuwaponya walete. Nina mpango wa kuwaponya walete. Sawa. Lakini sasa umesikia? Zingatia siku hizi. Siku mbili. Yaani zingatia siku mbili pa wewe umeshahamia pale. Hamna shida. Maana najua ukishahamia mambo haya yatakuwa mengi. Sawa, hamna shida. Sawa. Halo. Yaani ndo bosi wazuri. So bosi unaongea naye michongo. Kila siku anasema nitakutumia kesho nitakutumia. Bosi unaongea naye hela natoa hapo. Huyo aishi miaka mingi huyo. Yaani hapo Mungu kwenye sababu zangu bwana naomba ngawie hata 5, 6. Pate kijana aishi miaka mingi huyo. Sasa niende hivi. Naenda kwa masela kuwatambia leo nimpate 100,000. Jumapili safi suti ya bei ghali. Unasoma mistari unalia kabisa. Uchawi sana. Yaani unapata kila kitu unachokitaka. Nisingekuwa mchawi, nisingekuwa nalewa kama hivi. Hii pombe nilipata kwa urahisi sana. Na ile duka lilivyokuwa jeupe watanikoma. Wewe kila siku, wewe matatizo gani? Yaani kila kukicha miguu na njia inakuwaje? Na hapa unaponiona nimetoka nyumbani kwako. Nimefika sijakukuta. Dada zangu zikanionyesha kuwa utakuwa uko hapa. Nafika hapa nimekukuta, na sio nimekukuta tu. Nimekukuta na hiyo pombe. Wewe maisha utaacha lini? Nasema ndio. Nasema ndio. Ndio Bwana. Nasema. Odi mchungaji. Ndio. Odi. Oh, haleluya. Karibu sana. Bwana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Habari ya uzima? Salama. Sijui unanikumbuka? Bila shaka. Nakukumbuka. Amina. Na hisi kuna siku katika kupita nilipitia mahali fulani nilikuta umelala.
Si ndio yule dada ambaye nilifanya maombi pale na Mungu akakuponya? Si ndio wewe? Ni mimi hapa. Oh, haleluya. Haleluya. Mchungaji. Ndio. Nimezunguka sana kukutafuta. Yaani nimehangaika, kwa bahati nikakutana na baba mmoja hapo nyuma. Ndio akanielekeza kama unaishi hapa. Asa mkuu, mimi nakuuliza swali moja. Hivi mimi nisipolewa, mimi nitatumia kipi gani mimi? Maana mimi bangi sivuti na hivyo kwa hiyo nilivyoporomoka. Nani unafikiri mimi atanitaka mwanamke gani mimi atanipata? Maana naamua kulewa. Kwa mkuu utanisamehe sana kwa hili. Wewe. Unapoongea mimi tambua unaongea na mkuu wako. Usiniambie hizo habari ya pumbavu wako, mimi unadhani nitakuelewa. Unanielewa sijui. Mbona unafisha bland wewe, mchayo gani unaolewa? Wewe umesikia nani? Sasa nisikilize. Nilifika nyumbani kwako, kuna maagizo nataka nikuachie. Ndio. Na haya maagizo nataka uyafanye kabla jua halijazama. Ukifanya hivyo, nitakupatia zawadi mzuri sana leo. Nitakupatia kichwa cha mtu na korodani ya mtoto mdogo. Sikiliza. Kuja kwangu ni kuja kukushukuru. Nashukuru sana kwa kuniponya mchungaji. Yaani ninakushukuru maana nilikuwa ni wakufa mimi. Sikuwa na msaada mtu yoyote wa kuweza kunisaidia. Lakini wewe umekuja kuniponya, kunitoa kwenye shimo. Asante sana mchungaji. Oh, haleluya. Amen. Asante sana. Amen. Amen. Basi mimi nasema uwe na amani. Na Mungu ndo ambaye amekuponya wewe. Ila akipitia mtumishi wake mimi. Kwa maana mimi sina uwezo wa kumponya mwanadamu. Ila Mungu wangu ninamtumikia ndio anaponya watu wenye matatizo sugu, hususan kama ulivyo wewe. Ila kwa sasa umekuwa mzima. Karibu sana. Asante. Wewe ndio utakayekuwa ushuhuda wa kwanza. Kwa wale wenye matatizo mbalimbali, waambie waje. Mimi nitawaponya kwa maana nimeletwa katika hiki kijiji kwa ajili ya kuja kuwaponya watu wenye matatizo mbalimbali. Ukimwona mtu ana matatizo, mlete. Hata kama ameoza kiasi anatoka funza, kama vile ulivyokaribikiwa wewe. Yupo Mungu anaweza kumponya. Na mimi hiyo ndio kazi iliyonileta. Amen. Tutalitangaza neno la Mungu mpaka mwisho. Nashukuru sana mchungaji kwa kuniponya. Na bado nitakuwa bega kwa bega na wewe. Mimi niko tayari kabisa kufanya kazi, lakini hiyo zawadi sasa mimi sitaki kabisa. Mimi ni zawadi ya pombe. Naruka wote usiku. Acha ujinga. Mchawi alewi. Makombo unamfahamu? Makombo? Mzee Makombo mimi namfahamu. Sio mzee Makombo. Makombo yule mtoto wake yule unamfahamu? Makombo mimi namfahamu. Yule mimi namfahamu vizuri sana. Vipi tukakata kichwa? Tulia. Dada yake unamfahamu? Unataka kunitongozea? Ndio namfahamu. Nisikilize sasa. Hiyo kazi nakupatia. Nataka umfuatilie yule dada yake. Mguu kwa mguu. Nataka uniletee mchanga wa unyayo wake. Uniletee nyumbani pale. Na maanisha akikanyaga ukachukue mchanga kama huu uniletee pale nyumbani kwangu. Basi naomba huo mchanga. Wewe acha ujinga. Huu mnyayo wangu sio kwake yeye. Nakwambia nenda umfuatilie, nataka uniletee mchanga kama huu. Usinichoke mchungaji. Naomba msaada wako. Kwa sababu sina mtu mwingine wa kunisaidia, bali ni wewe. Nahitaji uniongoze ibada zote, kila unapokwenda nahitaji kufuatana na wewe. Usiniache mchungaji. Siwezi kukuchoka mtumishi wa Mungu. Ila ile siku niliondoka bila hata kufahamu jina lako. Unaweza ukanisaidia, unaitwa nani mtumishi wa Mungu? Mimi naitwa Angel. Oh, haleluya. Haleluya. Angel. Yaani jina hili ni jina moja muhimu sana. Maanake wewe ni malaika. Tena sio malaika wa giza, ni malaika wa nuru. Amina. Ila neno la Mungu linasema kwamba neno la Mungu ni moto na ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Kwa hiyo kuna kila sababu ya wewe kulitia jina la Mungu pindi unapopatwa na matatizo. Naye Mungu wa mbinguni atakusaidia. Amen. Oh, haleluya. Mchungaji, ngoja mimi nikuache na shukuru. Ngoja nikuache. Basi nitakuja tena kwa wakati mwingine. Oh, haleluya. Ubarikiwe sana. Amina mchungaji. Basi sawa. Mimi nipo. Haya, asante. Oh, haleluya. Asante. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Huyo Mungu wa mbinguni. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ramaka parabandu virama. Riboshika parabandu virama kapa. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Hiyo ni misha hiyo. Jamini mimi. Usijifanye unaongeongea hapa afu saa 12 kafika unakuja pale nyumbani haujae na unyayo, nitakufanya kitu kibaya. Nimekwambiaje? Wenzako wananitambua sana. Na ukitaka kujua hivyo, muulize mshambuliaji gani nilichomfanya haje kunisahau mpaka leo. Sasa wewe jifanye unataka kuongea sana hapa, ufike pale nyumbani bila unyayo, utanijua mimi nani. Sasa mkuu. Hilo limeisha. Nitafanya kazi yako kama ulivyonituma. Alafu wewe
Hiyo pombe nimekwambia mimi sitaki ulewe. Na sitaki tu unywe, mbona kwambishi wewe? Mkuu, nimekuelewa, sitakunywa tena pombe. Sangatiti wewe. Shwine. Moja, mbili, tatu, naondoka. Oya, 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 aisimama pomze. Mchungaji mbaya, sikia hii. Mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchana unahubiri, usiku unakula bata. Unasema tubu lakini we unatoroka. Mchungaji mbaya. Siku za mwizi ni 40. Leo umeingia kwenye 18 zangu. Goni chote dema zako. Umejichanganya. Kijana, unafanya nini? Na hebu tazama ulivyo. Mkononi una pombe na umelewa. Lakini pia unafanya kazi ya ushirikina. Unachota nyayo za watu ili ufanye nini? Naongea na wewe. Unachota nyayo za watu ili ufanye nini? Na kwa nini unafanya hivyo? Mwaga huo mchanga. Mchanga simagi. Kwa wewe nani unaniingilia kwenye mishi zangu? Nipo kwenye harakati zangu unaniingilia. Wewe nani? Wewe kumbe ndio mchungaji unaona kula kondoa bwana. Sasa kwa sababu nakwambia hiyo mchanga skupi. Mchanga ni nao na tamba nao. Usinifanye nini? Unaleta ukaidi. Nimesema mwaga mchanga kabla sija kufanya kitu kibaya sasa hivi. Mwaga mchanga. Mchanga simwagi. Sasa kabla hoja nifanye kitu kibaya, ngoja mimi nikuoneshe uwezo wangu. Nilikuambia uweze kushindana na mimi. Na kwa sababu ulikuwa unasema mimi ni nani, nataka nikuonyeshe kwa kama mimi ni nani. Mimi ndio yule jana, leo na hata milele. Sasa nataka nikushikishe adabu ili nao paka wenzako ili wajue kwa kama mimi ni mchungaji niliokuja katika kijiji kwa ajili ya kuwasaidia watu. Sasa subiri nikuonyeshe. Haya! In Jesus' name. In Jesus' name. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, bata. Asa unasema tubu lakini watoro mchana unahubiri. Mkuu! Mkuu! Kele wewe. Mimi kajua labda wanaoita watu wa maana au misiku yangu wamegombana nije kuwagombezea au kuna mmoja ameniletea kiroba cha sukari. Alafu sasa stoshi umeniletisha kule kumaliza haja zangu na kuja hapa na kuta wewe. Haya, naomba ule mchanga wangu wa binti uliokuwa kuagiza, unya wake. Unajua anayejua mimi wala pigi kelele kilo 2000 unajikuta mayele. Kele wewe. Wewe filmu hata katalabu hapa. Hakuna nzee Yusufu hapa kwamba kuna mtu anataka collaboration. Nimekuambia hivi, naomba ule mchanga wangu wa yule unyayo wa dada alikokuagiza. Wewe mkuu, mimi ngoja nikueleze ukweli. Mimi bwana kazi ile nituma nilikuwa tayari kabisa kuifanya na nilitoka hapa hadi kule nikaondoka nikasema sasa hapa nilibani hapa pa. Ndugu yangu, mimi nimekutoa pale kwenye doctor pale nimekuleta hapa. Mimi na shida. Kuna jambo nataka nikushirikishe. Lakini sasa nikaona kukushirikisha pale kwenye kuongea mbele ya watu kwenye doctor pale. Sio jambo la heri. Na hili jambo la siri.
Ndio maana nikakuleta hapa faragha. Usione watu pale wana madevu kujua wacha Mungu kama yule bwana yule mnafiki kweli yule. Ndio maana mimi nimekuita hapa tuongelee hapa. Sijui unanielewa? Nakuelewa. Alafu sasa msikia. Yaani mimi hata kama kusoma sijui. Lakini sasa speech naona kwa sababu nimeona umenitoa pale kuku twende useni kufanya nini? Nikajua kuna tatizo. Hebu nielekeze shida yako ndugu yangu. Bwana mimi tatizo langu kubwa ndugu yangu. Wewe amini leo asubuhi naamka asubuhi mapema nyumbani. Nasikia baridi kali ndani moyo. Amukariki nikasema nitoke nje nikaotee jua. Cha kushangaza nafika nje pale. Kivuli changu mimi mwenyewe sikioni. Wewe dada akifika ni chote na kweli bana akapita yule ndani. Ile utakutoa tu ule mchanga ule wako. Mara ghafla sikapaa kutoka mtu. Vipi mwangalie tu kuna mtu simuelewi kavaa tu nikasema wewe sasa kwa akili yangu haraka nikasema atakuwa mchungaji wewe. Akaniambia acha nikasema siasi. Akaanza kunishambulia akanipiga pa. Nikalia Msaje? Yaani kivuli changu mimi mwenyewe nimesimama juani asubuhi. Sikioni, nikasema hapa hili tatizo likubwa. Mkono wa mtu nikasema sasa basi. Ngoja nitafute ndugu yangu Bwana Libembe kwa sababu wewe ni mtaalamu sana, unawajua sana wale, una connection. Una connection na. Sasa mimi nataka uni connection na mimi ili wanisaidie hii shida kubwa ndugu yangu. Wewe wameshakuloga. Wameshakuloga. Yaani hapo lazima uchukue kuwa makini. Wao wameshakuloga. Yaani hapo usipoangalia wewe utoboy. Wallahi. Siku 3 utoboy. Toboy. Sasa ndio maana nimekuja. Wewe unanisaidiaje wakati unajua mimi sitoboy? Nisaidie mimi na shida. Nisikilize ndugu yangu, wenye shida waongeaje sana. Nisikilize. Hapo sikilize. Mimi muone mimi waganga na wajua wengi. Mimi sijisifie. Yaani labda nikule kitu sifa zangu, kazi nilizozifanya ambazo zimeenda sawa. Mimi ndo ni nani? Wazo unajua wazo. Huyu wazo sani. Mimi ndo nimempa connection zote. Nimempeleka kwa mganga wao mpaka amentibu mke wake Wema Sepetu mpaka sasa hivi ameshika mimba. Yule sasa hivi anakuita mama. Wewe kidogo mimi ndio maana nakukubali bwana. Mimi niko vizuri. Ndio maana nikaja kwako. Sasa nisaidie shida hii. Nisikilize. Hapo fanya mazingira advance. Advance? Advance haina shida. Mimi nakupa 7,700. Nikasema danger hatari, nikakimbia ndio hiyo unaniona. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa hujafika na mchanga? Na ulishindaje kuyayuka? Wewe unataka kuwa bande za wachawi wewe? Mchawi gani mzembe kama wewe? Sasa nisikilize. Huyu mchungaji hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilipata taarifa zake. Na hii wewe unakuja kuniambia mara ya pili. Sasa huyu atanijua mimi nani. Naomba nisikilize. Huyu mimi nitadili naye. Naomba ondoka, niachie, nitadili naye. Sawa mkuu. Ila naomba nisome lakini hata kuomba naomba nikapumzika kituni mwako. Wewe nisikilize wapi. Wewe ndugu yangu, tatizo kubwa kama nitakusema unanigia shingapi? Msani shingapi? 7,700. 7,700. Wewe ndugu yangu tatizo kubwa, tatizo kubwa. Tatizo si panga wewe utoboy. Yaani wewe hapo siku 3 ufiki wala mimi nakwambia wewe unakufa. Mimi naongeza dawa, nakupa 10,000. Yaani hapo 10,000 mimi nikisema nitoe 3,000 nimpe bwana nani dai shilingi 3,000 yake. Haya, na bakiwa na shilingi 7,000. Hela ndogo sana ndugu yangu. Ongeza. Haya, naongeza 5,000. 15,000. Chukua 15,000 bwana. Hapo sawa. Hapo nisikilize sasa. Kwenye shilingi 15,000 hapo. Hapo sawa. Nige. Humo walali walevi humu mjinga wewe. Nimekwambia toka nyumbani kwangu hapa. Niondoke. Sangatiti mkubwa wewe. Shwai. Hivi mchungaji ajikuta nani katika kijiji hichi? Kwa nini anapenda kuleta mipango yangu huyu? Anijue nitadili naye na hapa ataama. Sio kama ninayo hapa keshi. Sasa sikiliza. Wewe baba wewe kama una matatizo ndugu yangu. Twende. Nisikilize sasa. Mimi huku sirudi tena. Sawa? Naenda zangu huku kwa wakala bwana Kilei pale. Kilei hapa? Kilei bwana mwaminifu sana. Mimi nikifika hapa nitamwachia hela, atakutumia ila shida. Sasa nisikilize ndugu yangu. Simu hiyo hewani. Simu yangu mimi huwezi kuzima charge pale umeme masaa 28. Nisikilize. Kama umesema unaenda kutuma, kuwa makini ndugu yangu. Hapo kwa swala kwenda kutuma, mimi katika yote tumeongea hapa lakini swala la hela ndugu yangu, uwe serious mimi nadaiwa shilingi 3,000 ya watu. Ili swala hili umeliongea vipi serious? Mimi nakupa siku hizi. Yaani siku hizi nazungumza muamala wewe umeingia siku hizi 2. Leo nakutumia. Mimi namwamini sana Kilei bwana. Kilei hana shida. Yule wakala mwaminifu, ukimpa tu hela. Kilei hana shida. Huyu jamaa huyu anaumia kweli kweli. Jamaa yani kivuli hajakiona. Huyu jamaa huyu asipokuwa serious anakufa huyu. Tunanzika kwa sababu
kutu kuona kivuli, tatizo kubwa. Mtoto mdogo anaenda kufa hiyo. Jamani wachawi. Oya oya oya. Aisimama pomze. Mchungaji mbaya. Sikia hii. Mchungaji mbaya, mchungaji mbaya, mchana unahubiri, usiku unakula bata. Unasema tubu lakini we unatoroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago cha mchungaji mbaya, mchungaji mbaya, mchungaji mbaya, mchungaji mchana unahubiri, usiku unakula bata. Asa unasema tubu lakini we toroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago chako, mchana kondoo, usiku ni mbwa mwitu. Mchana kondoo, usiku ni mbwa mwitu. Wapi sadaka unaenda nayo klabu? Wapi sadaka unaenda nayo klabu? Wapi sadaka unaenda nayo klabu? Naombeni munisamehe sana. Kusema kweli, leo nimekanyaga misingi. Najua kuwa itakuwa nimewakera sana. Na haya yote ameyataka bibi yangu. Na bibi yangu ndiye amesababisha mimi nichelewe hapa kufika, kwa sababu yeye aliniagiza dukani. Na nilianza kumkatalia. Yeye alishia tu kuniambia hakuna, ushindwe. Mnafikiri mimi ningefanya nini? Na pale mtaani naishi kwa nguvu yake. Naombeni sana munisamehe. Harifu, tumekuita hapa kwa sababu kuna jambo moja tunataka tukuhabarishe. Inatubidi tufanye hivi kwa sababu wewe ni mteule uliochaguliwa katika hiki kijiji. Kuna mchungaji ameingia katika kijiji chetu na si mtu mzuri. Mchungaji? Naam. Mimi naomba umponye huyu mama kama ulivyoniponya mimi. Karibu sana mchungaji. Amina, amina, amina. Hilo halina shida. Amina. Uwe na amani kwa sababu yupo Mungu ambaye anaponya watu wenye matatizo mbalimbali. Kwa maana imeandikwa kwamba kila mtu amwaminie Bwana ana heri. Lakini pia imeandikwa neno la Mungu ni moto. Kwa hiyo ninaamini nitaitia jina la Bwana, nafikiri atakuwa mzima. Kwa maana yupo Mungu ambaye anaponya. Amina. Na kwa sababu kwenye Biblia imeandikwa, kwa maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Kila atakayemwamini Kristo Yesu, ninaamini hawezi kupotea kwenye taifa hili, hawezi kupotea kwenye ulimwengu huu. Yupo Mungu na mimi nimekuja kwa ajili ya kuja kuwaponya watu na kuwasaidia. Amina. Hamna shida. Amina. Haya tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu alio hai, kwa mamlaka damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu alio hai, navunja ngome za ushetani, navunja ngome za uganga, navunja ngome za uchawi, naharibu kila mamlaka giza, nafanya vita kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto katika mwili, nageuza moto katika mwili kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Na amuru kwa mamlaka jina la Yesu. Sawa. Hilo jambo la mchungaji mimi nalijua tokea muda mrefu sana. Ila sasa kama mnavyojua mimi sina uwezo wa kuona jambo lolote ile kwa jicho la tatu. Hivyo bado sijafahamu ni jambo gani ambalo limemleta huyo mchungaji katika hichi kijiji chetu. Naombeni muniambie. Huyo mchungaji Amefufuliwa kaburini na amekuja hapa kwa kazi maalum. Amefika kuwaponya watu na kuwatoa kafara baada ya siku 2. Oh, kumbe ndivyo ilivyo Sasa kama amekuja na mpango huo, mimi ni kitu gani ambacho natakiwa kukifanya kwa sasa? Uchawi, ngome za uchawi, mamlaka za kichawi, ufalme wa giza wa kichawi, komanoi shataparabakapa yandoko sheketera makapa, na amuru ganzi kwenye miguu, na amuru sumu kwenye miguu ziondoke kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa mamlaka jina la Yesu, na amuru mapepo kwenye miguu ondoka, mapepo kwenye miguu ondoka, toka toka kwa jina la Yesu. Fire, fire. Yes, in Jesus name. Moto unatembea. Moto unatembea kuanzia kwenye utosi.
Yes, moto unatembea, moto tembea, moto tembea, moto tembea. Yes, in Jesus name. In Jesus name, I command in Jesus name. Yes, kwa jina la Yesu. Umepona mama. Amka. Simama, umepona. Simama, umepona. Yes. Yes. Umepona mama. Umepona. Kwa jina la Yesu. Umepona mama. Hebu luka kidogo. Luka kidogo. Luka kidogo. Yes. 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 Tembea paka hapo kidogo. Yes. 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 Hebu rudi hapa kidogo. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Nawasikiliza nyinyi. Inabidi uwe makini sana. Kama una jambo unalifanya, naomba liache mara moja. Hii ni oda kutoka kwa mkuu. Sawa. Nitafanya kama hivyo mnavyohitaji. Na unajua hiki sio kitu kidogo Maana tuko wengi sana ambaye tuna vipawa. Lakini kwa nini mimi? Tunaamini 100%. Wewe ndio unayeweza kulifanyikisha hili jambo. Asanteni sana kwa kunipa hii nafasi ambayo imetukuka. Inavyoonekana damu zenu na za kwangu zinaendana sana. Sasa vipi? Naweza nikaondoka Ndio. Sawa. Umepona mama. Umepona mama. Umepona mama. Asante sana mchungaji. Umepona mama. Asante mchungaji. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Umepona mama. Umepona mama. Yes. Umepona mama. Asante. Ninaamini huyu Mungu. Asante. Yupo bado anaishi. Asante mchungaji. Naam. Nashukuru mchungaji. Muamini Mungu. Mungu ndo afanye kila kitu. Ila tu niombe kitu kimoja. Msiache kuwahubiria watu wengine. Natamani mataifa wajue kuwa kama hapa yupo Mungu ambaye anaponya. Tembeeni kila kona. Hakikisheni mnaleta watu pale kwa mchungaji. Mkifanya hivyo itakuwa mmewasaidia na wengine. Nina mpango wa kuwaponya kwa jina la Yesu. Basi sawa, mimi ngoja niuache. Ila hakikisheni kabisa mnawasaidia watu kuwaleta pale kwa mchungaji. Amen, amen. Nataka muwalete. Walete pale wajae, walete. Basi sawa, mbarikiwe, siku njema. Amina. Amen. Umepona mama. Asante mchungaji. Bichupa, yani yule mchungaji, yani tusimwache. Mwanangu. Yani umepona Bichupa. Sitegemea mwanangu mimi Mungu utakuwa mpesi hivi, ilikuwa na ganzi alafu inauma inabuita. Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Asante. Asante. Tusimwache. Tuendelee kusimama yule mchungaji kwa bega kwa bega. Tusimuache. So maana mimi mwanao nilivyomkawe. Ndio. Lakini leo nzima na wewe leo nzima. Funza anatoka. Tupite mkiwashuhudia watu. Mimi nashukuru. Sasa Bichupa, mimi ngoja nikuache niende kwanza nyumbani na wewe nenda kaendelea majukumu yako. Alafu ikifika saa 10 tukutane. Asante mwanangu, nashukuru. Amina. Oya. Aisimama pomze. Mchungaji mbaya. Sikia hii. Mchungaji mbaya, mchungaji mbaya. Mchana unahubiri, usiku unakula bata. Unasema tubu lakini we unatoroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago cha mchungaji mbaya. Kwa sukari, peleka nyumbani nitakukuta, ngoja nimalizane nayo kijana. Wewe una matatizo gani? Kwa nini unapenda kufirisha sana mipango yangu? Hii mara ya pili sasa. Mara ya kwanza nilitaka kumuoa yule binti, ukaenda ukamtibia. Mara ya pili ukanipigia kijana wangu. Nilikuwa nakutafuta sana wewe. Nilipokupata umeingia kwenye 16 zangu, maana sio 18. Ni kweli. Ulikuwa unanitafuta na leo umeniona. Alafu wewe unataka kufahamu kama mimi ni nani? Nilirudi kutoka kwenye udongo baridi. Gauni langu jeusi lina vumbi la chini kabisa. Nimesimama peke yangu mbele ya madhabahu ya mbao. Bila shaka ndio sasa hivi, si ndio? Mimi nilikuwa nakuhitaji hapo urudi
Kwanza wewe huna akili, mimi nakuona. Maana kama ungekuwa na akili usingerudi sasa hivi. Kwa sababu nilikuwa nakuhitaji hapa urudi haraka ili tufanyie maombi na yule mchungaji. Sasa unarudi sasa hivi kweli? Bibi, mimi nimekuja hapa kwa mpango maalum. Sijui kama unanielewa. Nimefika kwa mpango maalum. Nimekuja kwa ajili ya kuja kuwaponya watu. Au unataka na wewe nikuponye? Alafu nikuulize kitu kimoja. Hivi unafikiri hiyo kazi ya uchawi unapata faida gani? Na ni kwa nini unaamua kufanya hayo yote unayofanya? Naomba nisikilize. Wewe unaniharibia sana mipango yangu. Na nilikuwa nakutafuta sana. Mimi kabla sijafika kwenye hichi kijiji, kuna kijiji kimoja nilikuwa naishi huko naita Litama. Kwanza naomba unisamehe sana kwa kuchelewa kurudi hapa nyumbani. Lakini pia mimi sijafanya makusudi. Ila kuna baadhi ya mambo ambayo nilienda kuyaweka sawa. Na pia unafahamu wewe kuna sehemu mimi ambayo uliniagiza. Lakini baada ya kutoka kule kuna sehemu nyingine ambayo nilipitia. Na labda nikuulize kitu kimoja bibi yangu. Hivi huyo mchungaji wewe unamwamini ambaye amekufanyia maombi? Na labda amekushawishi vipi mpaka wewe ukakubali kufanyiwa maombi? Yule mimi namwamini mchungaji kwamba kaniombea mimi, miguu yangu sasa hivi nimeshakuwa mzima. Natembea vizuri, haina taganzi. Sasa kwa nini simwamini? Bibi, shida yako wewe uelewe kile kinachoendelea. Huyo mchungaji sio mtu mzuri katika hichi kijiji chetu. Taarifa zangu huko wanazo. Jua nielewa sijui. Sasa nakuja hapa wewe unaniharibia mpango yangu. Nisikilize. Vijana wana namba zao, namaanisha kodi. Kuna 32, kuna 26, kuna 45 namba chafu. Mimi na namba yangu ambayo dunia mzima ukizunguka huwezi kuipata popote. Nataka kuifahamu inaitwaje? Inasema hivi. Yule uliyomwambia ukamwambia siniambie, amekuja na ameniambia nisikuambie kama ulivyomwambia. Kula chuma hiyo. Wewe unapaswa uwe makini pamoja na wanakijiji wote. Sasa wewe nakwambia unaona kama mimi nakukosea. Sasa yani kirahisi tu yani wewe unakubali mtu anakuja nikufanyie maombi na wewe unaingia kwenye mfumo wake. Sasa wewe unaniambia mchungaji sio mtu mzuri, si ndio? Lakini mimi namuona mtu mzuri kwa sababu kaniponya. Na nitamfuata mpaka mwisho yule. Siwezi kumwacha. Sasa wewe mimi nakuona wewe saa hizi labda una njaa, si njaa, sikuelewi tu. Subiri nikaandae chakula ule upate akili timamu. Huo ndo mwanzo. Sangatiti wewe. Shwine. Alafu kuna kitu nimekisikia hapo. Ukitaka maji ya kutawaza, nifuate nyumbani. Oya. Aisimama pomze. Mchungaji mbaya. Sikia hii. Mchungaji mbaya, mchungaji mbaya. Mchana unahubiri, usiku unakula bata. Unasema tubu lakini we unatoroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago cha mchungaji mbaya. Mchungaji mbaya. Mchungaji mbaya, mchungaji. Mchana unahubiri, usiku unakula bata. Asa unasema tubu lakini we toroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago chako. Mchana kondoo, usiku ni mbwa mwitu. Mchana kondoo, usiku ni mbwa mwitu. Wapi sadaka unenda nayo club? Wapi sadaka unayo? Bila shaka umefika tokea muda hapa nyumbani. Vipi, mbona hujapiga hodi? Ni kweli. Lakini hicho sicho ndicho ambacho kimenileta hapa nyumbani kwako. Kitu gani kimekuleta? Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Bila shaka wewe ndio mtu wa kwanza kuponywa na ule mchungaji baada ya kuingia hapa kijijini. Ni kweli, ni mimi. Sawa. Sasa iko hivi. Lengo la mimi kuja hapa kwako, nimekuja kukujulisha jambo moja tu. Nahitaji ukae mbali na yule mchungaji kwa sababu sio mtu mzuri kwako wewe pamoja na wanakijiji wote. Na lengo la kuja hapa yule mchungaji
amekuja kuharibu mazingira kabisa ya wanakijiji wa hapa. Na ndio maana mimi nimekuja hapa kwako kwa ajili ya kukupa wewe taarifa. Kijana, una akili timamu? Itawezekana vipi mchungaji aje kuleta tafaruku hapa kijijini? Ametoka huko Mungu alikuwa na makusudi kumtoa huko mchungaji kuja hapa kuja kuliponya. Unasemaje hajaleta amani hapa nyumbani au hapa kijijini? Kwa nini sasa hajaleta amani? Mimi nimepona. Ni mzima wa afya. Najua wewe sio rahisi kuliamini hili jambo, lakini mimi ndio ambaye nalielewa. Na ndio maana nimekuja hapa kwako. Kwa sababu gani sijaenda katika majumba mengine na nimekuja hapa kwako? Lakini pia ingekuwa vizuri sana wewe ungekuwa muelewa. Kwa sababu mtu siku zote ambaye anakuambia ukweli, jua anakupenda. Sikiliza kijana. Hauna ukweli wowote uliokuja kuelekeza hapa. Kama mumekaa vikao vyenu vya kichawi, mkaona kwa sababu mulipanga mbinu za kutaka kuniua, Mungu hajapenda mimi nife. Amemtoa mchungaji, amekuja ameniombea. Imeonekana sasa mipango yenu imefeli. Rudisha taarifa kawaambie imeshindikana. Na sitomwacha mchungaji. Nenda kawape taarifa. Tena ikiwezekana sasa hivi toka nyumbani kwangu. Sawa. Nimekwambia toka. Okay. Toka. Na nisikuone tena katika hii nyumba. Unaniletea masuala yako. Nenda kawaambia wachawi wako. He? Kumbe katika miongoni watu wakiotaka nife na yule yupo. Kwa hiyo wamekaa kikao chao, wameona kwa sababu mchungaji amekuja kuniponya, wanaita figisu. Sasa wameshindwa. Nitaenda kumwelekeza mchungaji kila kitu kinachofanyika katika hiki kijiji. Oya oya oya. Aisimama pomze. Mchungaji mbaya. Sikia hii. Mchungaji mbaya, mchungaji mbaya. Mchana unahubiri, usiku unakula bata. Unasema tubu lakini we unatoroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago cha mchungaji mbaya, mchungaji mbaya. Mchungaji mbaya, mchungaji mbaya. Mchana unahubiri, usiku unakula bata. Asa unasema tubu lakini unatoroka. Kuna hapa pia nafikiri sehemu hizi zote zina uhuru wa kukaa. Bwana mchungaji, naam. Naomba unisikilize kwa umakini. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukuambia kitu kimoja. Huo mpango wako ambao umekufanya ukulete katika hichi kijiji chetu, naomba uache mara moja. Na najiuliza utakuwa kichwa chako kinapata moto sana ya kuwa mimi nimefahamu vipi huu mpango wako. Najua ya kuwa wewe plani zako uwaponye wanakijiji wa hapa na baada ya siku 2 uwatoe kafara. Sasa mimi kama mteule ambaye nimechaguliwa kwa ajili ya kusaidia hichi kijiji, siko tayari ni kuone wewe unaendelea kuwatoa wanakijiji wa hapa kafara. Aliyakuwa mimi nipo. Ulikuwa unasemaje? Bichupa. Katika kukuita kwangu nikuulize kitu. Kwani yule kijana unaoishi naye pale nyumbani kwako ni mgonjwa au ni mlevi? Yule kijana mimi ni mjukuu wangu. Ana ulevi, wala sio mgonjwa na wala vuti, yuko mzima. Mzima kabisa? Na sio mlevi? Ana sio mlevi. Ana ulevi wa aina yote. Maana kuna siku alikuja hapa nyumbani. Baada ya kuja alileta vitisho vikali. Nadhani umenielewa. Hivi umetoka huko umefika hapa nyumbani kwangu na kuanza kunipa mikwala yako hiyo. Hivi kwa nini usifanye mipango yako na mimi ukaniacha na mipango yangu? Wewe haya ninayoyafanya mimi yanakuhusu nini? Kuwaponya watu na kuwatoa kafara baada ya siku 2. Unahusikana nini kwenye mpango huu? Sikiliza nikwambie. Hapa tunagawana 50 kwa 50. Wewe ishi na mpango wako na mimi niache na mpango wangu. Kama unajua nimekuja kwa mpango maalum, acha niutimize. Bwana mchungaji, nimeyapenda sana maneno yako ya ujasiri. Amesema tuache kuungana na mchungaji. Tuache? Kumbe alikuja kukwambia hivyo? Ndio. Basi mimi aliniambia vile vile. Aliniambia hivyo, alinipa onyo niachane na mchungaji, tena iwe mwanzo na mwisho.
Ila Bichupa haina shida. Hebu tuachane naye. Ila na lingine, yule mchungaji ndio tusimuache. Kumwacha tena yule? Kwa sababu jinsi alivyokuja, alivyonikuta mimi na alivyokukuta wewe, ametusaidia pa kutosha. Kwa kweli unajiamini sana. Ila sasa iko hivi, mimi sitegemei kuona wewe unaendelea kujibizana na mimi muda wote. Cha kufanya, wewe unatakiwa utoke katika hichi kijiji kabla sijakufanya kitu kibaya. Hivi unafikiri mimi naweza nikaogopa hiyo mikwala yako? Alafu usichokijua, mimi nilishaanza kukuona kwenye ulimwengu wangu tangu muda sana. Tena bila shaka wewe ndio yule unaokuita Arifu. Hakuna kitu ambacho utanitisha mimi. Kila kitu nakifahamu. Ila tu nikutetee kitu kimoja. Usifuate mipango yangu mimi. Isije nikaja kuanza na wewe. Unajidanganya sana Pasta. Wewe unaweza ukajiona kabisa kwamba hivyo ulivyo unaweza kuwa pasta, lakini kwangu mimi na kuona kama bonanza tu. Unatia hela zinatokea huko. Kwa hiyo nitakuwa tusimuache, tuwe bega kwa bega. Tumsaidie. Sasa mimi nakuomba sana Bichupa. Ndio, hata mwenye mchungaji alisema walete. Safi. Ina maana kwamba kila mtu alikuwa mgonjwa tumpelekee. Safi. Amponi na yeye kama alivyoponya sisi. Safi. Hata pale majirani zangu pale wapo wanaumwa miguu, mashavu, lakini na mimi nataka niwalete vile vile. Basi inatakiwa sasa tuwakusanye wale wagonjwa tuwapeleke. Na ikiwezekana mpaka wachawi tuwapeleke. Sasa mimi naondoka, lakini endapo nitarudi hapa kwa mara nyingine, sitorudi kama hivi nilivyokuja. Na hapo ndipo ambapo utafahamu ni kwa sababu gani mtu akitaka kumenya ndizi, huo utomvu wake unabakia katika mikono yake. Hiyo siku ndio ambayo wewe utajua. Na siku zote Blake ya Kenge ni makalio yake. Mimi naondoka. Hiyo siku utakuja tena. Sitaweza kuongea kwa ustaarabu kama nilivyoongea leo. Hiyo siku ndio utajua ni kwa nini chumvi inafanya kazi kubwa sana kwenye chakula, lakini inakuwa haina thamani. Na sukari haina kazi kubwa sana kwenye matumizi ya mwanadamu, lakini ina thamani. Lakini pia lazima utambue ujinga wa Kenge ni kukimbia mvua nchi kavu na kukimbilia maji. Sawa. Hebu acha tuone. Kati ya wewe na mimi nani Mama Amina? Kama huyu jirani yangu huyu mzee huyu mchawi huyu, lazima tukamchukue tumpeleke, na akikataa tunamwambia mchungaji pale pana mchawi jirani yangu, anakuja na anampiga upako pale pale. Yupi? Yule mzee Kimbulizi? Ndio. Yule mchawi naye anatisha yule mzee. Usimwone vile. Yule mzee anatisha. We. Kwa hiyo sasa Bichupa, mimi naomba twende tukawakusanye wagonjwa, tuwalete pale wajai wao wengi wapone. Sasa. Na wachawi wote tuwakusanye tuwapeleke pale kijini petu pawe na amani. Sasa. Sasa twende. Twende, mimi niko tayari. Upo tayari? Na mimi nipo tayari, twende. Twende. Tukawakusanye tuwapeleke pale wapone na wale wachawi wapone kijini petu pawe na amani. Sasa kwa sababu tusiache wenzetu anaumia na sisi tueponywe. Na wale wenzetu watafute nao waponywe na mchungaji. Safi. Twende. Oya. Aisimama pomze. Mchungaji mbaya. Sikia hii. Mchungaji mbaya, mchungaji mbaya. Mchana unahubiri, usiku unakula bata. Unasema tubu lakini we unatoroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago cha mchungaji mbaya, mchungaji mbaya. Mchungaji mbaya, mchungaji mbaya. Mchana unahubiri, usiku unakula bata. Asa unasema tubu lakini we toroka. Mchungaji mbaya, umevaa kinyago chako. Mchana kondoo, usiku ni mbwa mwitu. Mchana kondoo, usiku ni mbwa mwitu. Wapi sadaka unaenda nayo klabu? Wapi sadaka unaenda nayo klabu? Wapi sadaka unaenda nayo klabu?
Jumapili safi, suti ya bei ghali. Unasoma mistari unalia kabisa. Lakini Jumatatu najaza glasi. Unacheza na wasichana. Binti, naona unakaa huku. Ndiyo. Aha, na huko unaenda kucheza? Aha. Hakuna mahali popote ambako panauma ili nikuombee? Ndiyo. Hakuna kabisa? Hata miguuni labda sikio, kichwa hivi? Hapaumi popote. Hapaumi? Kama panauma sema nikuombee. Maana mimi nimekuja kwa ajili ya kuombea watu wenye matatizo mbalimbali. Acha. Wewe dogo, hebu nenda nyumbani. Mchungaji mbaya, mchungaji mbaya, mchana unahubiri, usiku unakula bata. Hivi wewe, ni mara ngapi nimekuambia uachane na huo mpango wako ambao umekuleta katika hichi kijiji chetu, lakini wewe hutaki kuelewa kabisa. Hivi unadhani nilivyokuja pale nyumbani kwako na kukuambia mimi nimekuja kuchekesha? Aya, angalia, hivi mtoto mdogo kama huyu wewe unaforce umfanyie maombi ili umuue. Hivi uone kama hili ni taifa la baadaye? Hivi kwa nini wewe unanifuatafuata sana? Na wakati siku ile tulishamalizana mimi na wewe, nilikwambia wewe shika 50 zako na mimi nishika 50 zangu. Ina maana wewe fanya mipango yako na mimi niachie misheni yangu. Si nimekuja hapa kwa mpango maalum. Kwa nini unanifuatafuata? Na wewe unataka nini kwangu? Naona wewe unataka unipande kichwani sasa. Alafu hivi wewe mbona upendeki? Yaani mimi kabisa nadiriki kuja nyumbani kwako. Na kuambia kabisa kwamba mpango wako na ujua. Haya, chukua kile kilicho kwa chako utoke. Wewe linaingia huku, linatokea huku. Mchungaji upendeki. Sasa wewe nikiendelea kukuchekea utakuja kunipanda kichwani. Leo sikuue, ila nimekufundisha tu ili ujue kabisa kwamba mimi sio mtu mzuri. Ila endapo siku zingine utarudia kufanya upumbavu ambao unaufanya, ndio utajua kwa sababu gani watu wakiweka sufuria ugali jikoni huwa maji yake hawaonji. Mungu anaona, acha maigizo yako. Mchungaji mbaya, mchungaji mbaya.